Sangapi Nairobi. Lipua Jaba. Wang up. Wang up. DJ Nisu. Sangapi Nairobi. Blah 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 pull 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 pull. DJ Nitu. Na kamera shawe na bamba sana. Toka inje na ufanya nini? Kana amrugu. Amrugu. Kila mtu naruka kidogo. Kama uko hai, kama uko live yani. Kama uko na afya. Weka. DJ Nitu. Hey. DJ Nitu, DJ Nitu. Na huyo ni manzia nani? DJ Nitu. Manzia nani? DJ Nitu. Hako juu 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 tena nini? Cheza doba. Oh, wiki wiki wiki. Tunaanza na kichwa alafu tunafanya nini? Tunalala nayo yani kama uju dance. Shauri yako. DJ Nitu. Play you now again, boy. Let's go. Ilaruke! Then still young. What a blue moon if I get classy! What a give if I get classy! Give me where them get it! Allah, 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 Allah! Give me where them want! Oh, la, la! Love me! Hey. Some will even try to take his father's life, yeah!